Nimekuwa hapa kazini tangu lini? Mwezi wa 9 nimekuwa hapa kazini last year. Mimi nataka niwaambie wale wako kotini na watusikie mapema. Wale watu wameenda kotini, mimi nataka nikuzungumze na wao. Nyinyi ambao mko kotini mko na kazi. Watoto wenu wako na kazi. Nyinyi hamujawahi kulala njaa. Nyinyi hamujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kwa sababu unatafuta kazi. Alafu unaenda kotini, unanunua wakili, unapeleka kotini, unaongana. Ati hii kazi isimame, hawa watoto wa Kenya wengine wakae bila ajira. Mimi nataka niwaambie, hawa watu wako na Mungu na wako na mimi. Tutapambana na nyinyi. We respect the independence of the judiciary. But that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right.